Zaidi ya watu 800 wenye matatizo ya macho katika kaunti ya Mandera wamenufaika na matibabu bila malipo. Watu 300 kati yao wamefanyiwa upasuaji wa macho. Matibabu hayo yalitolewa na wahisani na yalilenga kufikia idadi kubwa ya watu wanaotatizika kupata matibabu. Nilijileta hapa kwa hospitali, nilisikia kuna shida ya macho ambayo inatengenezwa hapa kwa referral hospital. Leo nimefika kwa referral hospital. Kwa hivyo tumejiandikisha, tunaongojea madaktari watutibu macho. Nimekuja hapa Mandera District Hospital. Nimelete jamaa yangu ambaye ni kuona macho mzuri. Bahati mzuri litibiwa leo, macho mbili yote hakuwa anaona mzuri. Lakini leo bahati mzuri alipata matibabu ya msaada ambaye hakulibwa. Tunasema shukrani. At the end of the exercise, which we end by Saturday of this week, we have performed 300 cataract surgeries, and a lot of patients will benefit from this, because so far we've screened over 800 patients who have gotten medications, glasses, and deferrals, and now we have picked out of that 300 cataract patients, which we are going to perform in this exercise.